Hivi wewe Njile una akili wewe? Kwa nini unaniuliza hivyo mama? Kwa nini ulimchukua Sauda ukampeleka kwa Patrick bila kunishirikisha mimi mama yako? Kuomba mchunguzie saluni. Nijue ile ya nani ile saluni. Yaani namfahamu vizuri. Anafuata nini hapa? Wewe fanya unachojua wewe kufanya. Ila mimi nitakaa chini na baba nitamueleza kila kitu kuhusu Sauda. Shenzi mkubwa, mbwa kasoro mmoja. Kunda wewe. Unajua bomu na wewe tengeneza wewe utakapokuja kulipuka, utalia na kusaga meno. Hakuna siri ya watu wawili duniani hapa. Mimi nakupenda. Nataka uwe mpenzi wangu ili tuishi pamoja mimi na wewe. Kizungumkuti. Alhamisi na Ijumaa saa 3:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili.